Na mkitoa haya mahindi, hapana uza yote. Na usiuze saa hii kwanza. Weka weka kidogo, serikali itatoa bei. Na mimi nimekuwa nikiomba kwa niaba ya wanacherengani wote, serikali iweze kutukumbuka vizuri. Watoe bei nzuri. Sasa msikimbilie mabrokers kwanza wa mahindi. Nyinyi weka mahindi yenu vizuri, weka ifate vizuri. El Nino ikiweko tutakuwa na njaa pengine. Kwa hiyo hapana uza kila kitu mwana. Pakisha kitu kidogo nyumbani. Najua wakati huu Mungu ametuhurumia sasa mvua hii kunyesha. Tumeingia wakati wa El Nino. Si mnaona kuna nyesha sana? Kwa hiyo wale mna harvest mahindi yetu kutoka mashambani, mfanye hivyo kwa wakati. Mmesikia imetangazwa wazi wazi ya kwamba El Nino iko njiani. Msiache mahindi yaozee kwa mashamba.